What's up, ladies and gentlemen? They call me Jeff254, and of course, kama kawaida, Frequent Entertainment Unit, always on location. Na mimi nakwambia leo tuko wapi? Tuko Gathirimo Girls, the school to be in Kiambu County. Na mimi nakwambia why are we today here? Tunasema talent pays na tunataka kuna cha talents ya wanafunzi. And of course, I'm joined by kuna dansa wangu fulani hapa. Jamaa mzito sana aitwa Jeho. Ni aje bro? Habari za huku mazee? Sasa unakula vizuri mazee. So what's up for today? Leo manze ni dance, tutakase wachangamke manze, talanta manze tuna chenye wanaweza do, ya ndo maana tume come through leo. So tunasema talent pays. Exactly. So wewe unatoka wapi na talanta yako ni gani? Okay, I'm from Ruaka, Kiambu County. Mi talanta yangu ni kubanjo. I just dance. Dance is my everything. And the dance pays, you see ndio?